Hii hapa ni MMS TV mpenzi mtazamaji wa MMS TV Burundi. Vile vile usahau kusubscribe, kushare pamoja na comment vipindi tofauti vya MMS TV Burundi. Naitwa Ibra, vile vile kipindi 1 ni mtazamo wa filamu za Burundi. Special sana kwa sikia leo nakuletea Annick Bella ambaye uko kimzoea kupitia zile filamu za zamani. Wewe kama ni mfanzi wa ukweli. Lakini kama uko mfanzi wa kubabaisha basi utamjua. Kama ni mfanzi wa ukweli, kumbuka kipindi cha filamu zile ambazo zikibeba jina la Sida Yarateye. Utamwona basi. Alikuwa kitwa Bella. Okay. Ikiwa karibu na TV yako iliweze kupata mengi, itakuwa poa. Bonyeza subscribe, share, andika comment. Ibra fanya nini ili kipindi chetu kiweze kusonga mbele? MMS TV fanya nini ili uweze kufurahi? Okay. Annick Bella, karibu sana. Asante sana. Vipi mambo? Salama. Uko fresh? Long time. Yeah. Okay. Kwa watu ambao wamfahamu Annick Bella, ni mtu gani katika industry ya filamu za Burundi? Kwa watu wenyewe hawanifahamu sana, mimi nilicheza Sida Yarateye kwenye RTNB. Yeah. Okay. Ni muda mrefu sana uonekana katika television kuhusu kazi yako ya kuigiza filamu. Long time sana. Niambie, filamu zetu kwa hivi sasa unazionaje? Filamu zenu kwa hivi sasa ni nzuri sana, zina maendeleo fulani kushinda wakati wetu. Sisi tulikuwa tuwezi kuweka kama kwenye YouTube, lakini leo filamu zenu naona zote kwenye YouTube, kasi yote watu wanaweza kuzifuata. Mbona watu wengi wanajiuliza kwa nini sinema zenu kipindi kile zilikuwa freshi lakini tofauti na hivi, hata kama unasema kwa maendeleo yameshakuwa YouTube. Lakini tukua tukitizama filamu zenu za kipindi kile, tukizama zile movie za Sida Yarateye, ukua kitizama ni movie ambazo ziko freshi, hata kama technology ilikuwa haijakuwa poa sana zaidi. Story ambayo iko freshi, tofauti kidogo na hivi sasa. Hicho kitu unakizungumziaje? Tofauti kwa ule wakati wetu sisi ilikuwa ni RTNB. Nawaza ilikuwa ni television ya Burundi, ya nchi. Nawaza ndio tofauti sana hivi sasa. Ina maendeleo fulani kwa sababu watu kwanza walishakuwa wengi na kuwa pako mativi online mengi sana kushindia ule wakati japokuwa mnaona kama ilikuwa nzuri zaidi. Sisi ule wakati ilikuwa tu inasimama fasi moja, lakini hivi zinasambaa sana. Okay. Vipi kuhusu uandishi? Watu wanaandikaje? Kipindi chenu mko mkiandika kivipi na hivi sasa mnaona kuna tofauti gani kwa kuandika filamu? Kwa kuandika filamu wakati ule sisi hawakuwa natuandikia vitu vingi. Walikuwa wanaweza kutupa CG, sisi peke tunaweza kudevelop gisu tacheza, lakini hivi naona tofauti, wanakuandikia kwa 80, which mean nakutana iko nzuri zaidi. Okay. Na ni kitu gani ambacho unaona kuwa kinakosekana katika industry yetu ya filamu na unaona labda kingekuwepo filamu zetu zingeweza songa mbele sana zaidi? Mimi naona ni support. Support ndio inakosa sana. Tukiweza kuangalia naweza support ya nchi. Na watu pia. Naam, na ni nani ambaye ameweza kuonesha kuwa una kipaji kabisa cha kuigiza filamu? Siwezi kusema nani, ila nilijisikia ndani kama naweza kucheza. Kama ule kile kipindi chetu ilikuwa ni kufundisha, palikuwa magonjwa mengi kwenye watoto wadogo, wazazi. Yani niliona kama naweza kufundisha na mimi. Okay. Na ukaona kuwa unaweza kabisa. Yeah. Na ukikumbuka ni wakina nani ambao ulikuwa uko nao kipindi kile? Tulikuwa tu wengi, wamoja ni wenye tuliweza kujenga pamoja familia. Okay. Na yeye ni honest, akawa ni mkubwa wa MMS TV kama kisi biko. Na wengine wengi sana. Okay. Unazungumzia honest Ndaisenga, na yeye ndiye mwanzilishi wa MMS TV Burundi. Na yeye ndiye anayefanya MMS TV Burundi iweze kusonga mbele sana zaidi. Ni mtu gani kwako? Honest Ndaisenga ni mume wangu. Okay. Na leo tuko na beautiful girls watatu. Yeah. Vile vile tukitizama katika zile filamu, yeye mwenyewe amekuwa mwigizaji. Hapo naona tokea kwa mwigizaji. Imekuwaje? Umekutana naye? Umekutana katika kundi ili muweze kuingia katika mahusiano na mwisho mnafikia katika kuoana na kuweza kuzaa watoto, au umetoka tangia pembeni tu amekutana katika kundi? Kwanza Honest tuliishi pamoja. Okay. Nyakabiga kwa tunaishi ya. Tumecheza film tuko pamoja ya. Na waza ni hapo ndio kwenye palikuwa, lakini ilikuwa ni kijana mzuri. Na mmekutania naye katika kundi hilo?
au kwa sababu mko tulicheza pamoja, tulicheza pamoja, okay. Na wenye tulicheza ni kama kisi tuli act really. Okay. Na ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya uweze kumpenda, kumuona tu na kumfurahia, au ni neno gani ambalo ameweza kuambia kwa mwanzo kia kufanya wewe kabisa uwe connect naye na uweze kuwa kesho kuwa mke wake wa ndani? Eh, nilimpenda. Nilimpenda akanipenda numuhanzi. Niko na ifuga. Yes, sir. Ah, nimeuliza neno ambalo ameweza kuwa ameitumikisha ili uweze kuwa na haraka sana kuweza kumpenda. Neno lenye anaweza kuwa litumikisha. Yes, kama unakumbuka kipindi kile. Kipindi kile siwezi kukumbuka zaidi, lakini neno la kawaida kila mtu anaitumikisha, kila mtu anakujana na ni I love you. Yeah, lakini Onesi ni mwanaume kwa so special. Okay. Tukitizama filamu zile tunakuona ukigiza maeneo tofauti tofauti na filamu nyingine ambayo mko mnafa shooting katika siku hizi. Na tunataka kumjua Annick Bella. Anakuwa vipi kinyume na kama yuko katika filamu kuigiza? Anakuwa ni mtu ambaye yuko aje? Kama siku kwenye filamu, mimi ni mtu mwenyewe nafanya vipindi kwenye channel YouTube kuhusu ndoa. Na watu wanaweza kunifuatilia kwenye Annick Bella kwenye channel YouTube, watanifuata zaidi na watanijua nani. Lakini zaidi nasema Annick, nyuma hiyo ni kumama. Okay. Mm-hmm. Na ni swingi gani ambayo iko unaipenda sana? Kwa sababu nikitizama kila mtu ana swingi yake kama master nini, kila mtu akoweka na swingi yake. Utasikia mwingine anakuambia mimi napenda kuzama movie, mwingine anakuambia mimi muziki, mwingine anapenda hiki nini. Wewe unaweza kuwa swingi gani ambayo uko nayo? Mimi swingi yangu ni kucheza na watoto wangu. Okay. Na ni mchezo gani ambao unakuwa unakuvutia sana mpaka ifikie ucheze na watoto wako? Watoto wangu mimi napenda kuwachezesha michezo zamani kama tulivyocheza tukua watoto hapa. Yeah. Okay. Na ni tukio gani ambao limeshawahi kukuumiza katika safari yako ya uigizaji wa filamu? Sio sana. Siwezi kusema eti kiko kitu kinaweza kuwa kiniumiza. Lakini ni kawaida venye vinafika, unaweza kucheza role, wanakuitia kama uko wa ile role, tuseme unaweza kucheza kama kumalaya example, watakuita kama ile vile vile wanaona katika film. Lakini kwa zamani inatuma, lakini kwa sasa siwazi kama juu nawaza walishaelewa. Na seni gani ambayo hauko tayari kabisa kuigiza? Kama actress I'm ready. Nacheza msazi vile jalalano kosta ni. Tukitizama filamu zako umeshacheza hapo. Na seni gani ambayo uko nayo shida siku moja uweze kuigiza tofauti kabisa na ile ambayo mashabiki wako wameshakuzoea? Kuigiza like yeah, nikitizama zile filamu zako. Unajua zile seni ambayo uko ukiziigiza wewe. Ni seni gani ambayo uko nayo nia ya kuigiza siku zinakuja? Wakati tuseme kama basi Annick Bella ameweza kubadilisha look ambayo tuko tukimzoea katika kuigiza kwake. Kuigiza hivi, naweza kuigiza kama mama. Zamani nilikuwa naigiza kama mtoto, mwanamke malaya. lakini kwa sababu naigiza kama mama. Lakini hivi naona naweza kuigiza kama mama. Ni ushauri gani ambao unaweza kuwapatia mastaa wenzako waigizaji? Unakutana sababu yanaonekana katika jamii, kioo cha jamii anaonekana muda kwa muda na kuwa hapendi kabisa masuala ya ndoa. Masuala ya kuwa na mume, kuolewa. Yeye hapendi kwa sababu ni star, anaonekana huko anatumiwa na huyu na huyu na huyu anakuwa. Siwazi kama hilo ni wazo zuri sana. Okay. Juu mwanamke ni ndoa. Huyo usta lakini unaweza kufanya ni hali moja, nasema una kazi ni job, ni kazi. Yaani kuna nani ya kazi na nyingine ya ndani. Sioni sasa kama inaweza kwa sababu wewe kwa sababu uko star usiwezi kujenga. Ju kila mtu anapenda kuwa na family. Which mean una mtu wa kuongelea, ukiumia anaweza kunyamazisha, na ukiwa na ana furaha mnaichangia. Pia na watoto inakuwa more. Okay. Neno moja kwa Onesi Ndaisenga, unamwahidi nini ambaye
kokote ambapo alipo akitazama video hii aweze kusema kuwa yuko tayari kabisa kufa na kuzikana na huyu mtu. Hey, anajua sana kama ya ndoa ni lazima na kufa na kuzikana ndio promise yetu. Okay. Na kuweza kulea watoto wetu. Mm. Juu pale watoto kukua kama gisulivyokuwa tuweze kuita mimi natoka kwa fulani, na tunapendelea zaidi kuona watoto wanasema mimi natoka katika familia Ndaisenga Ones. Okay. Wewe ni mwigizaji vile vile Ndaisenga Ones ambaye ndiye mwanzilishi wa MMS TV Burundi, na vile vile nilikuwa mwigizaji. Niambie, ni kitu gani ambacho akikifanya, sababu inakuwa ni nyumba ya mastaa. Sawa, akikifanya anakuwa unajisa zingine anakifanya kutokana na kipaji chake. Kinaniumiza sana roho. Ni kitu gani ambacho akikifanya? Ni vingi tu. Ni vingi tu, lakini mtu anajitahidi kuwa kujua mwenzake anakosea, ni kawaida kama hata mimi anakosea, lakini havifiki mbali sana. Okay. Na ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya mpaka hautokufa na kisawa? Kunipa watoto. Hicho ni kizuri, kibaya. Kibaya kibaya kikwa, lakini unasamehe. Tuambie, katika familia yako una watoto wa kike na wa kiume au wa kike tu? Hapana, mimi na wa kike. Umechanga? Hujachanga bado. Kesho akitokea umoja wao kufuata talenti ya wazazi, unaonaje hicho kitu? Itakuwa ni vizuri zaidi, lakini wao peke ni choice yao. Na unaona kuwa kama inaweza kusaidia chochote? Yeah. Unaamini kuwa kuigiza filamu au kuimba au kufanya mambo mengine tu ya sanaa inaweza kumfanya mtu akaishi, akajenga nyumba, akawa na gari nzuri? Of course. Kama gisi tunavyoona wengine. Yeah. Okay. Mm-hmm. Okay. Kinyume na kuigiza kwako, unajishughulisha na kitu gani? Mimi natumika kama assistant. Mm. Yeah. Unamaanisha? Yaani natibu watu, nafanya assistance ya watoto wadogo wadogo wenye kuwa na ulema fulani. Okay. Yeah. Okay. Basi mpenzi mtazamaji wa MMS TV Burundi, kipindi wani ni mtazamo wa filamu za Burundi. Vile vile nikwambia kuwa ni kipindi ambacho kinawapa fursa waigizaji kuweza kuongea mawili matatu kuhusu uigizaji wao, na vile vile ni kipindi ambacho kinaleta talent zote kwa yule ambaye anajisikia yuko tayari kwa kuweza kuigiza, inaweza kuwa fresh sana zaidi. Huyu ni Annick Bella ambaye tuko naye mbele ya kamera ya MMS TV Burundi pamoja DJ Ibra. So usikose tu kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Muda punde tena tutakuwa ndani ya nyumba na kuendelea mawili matatu kwa kumalizia kipindi chetu cha siku ya leo na mgeni wa wiki. Tunaendelea na kipindi chetu hewani, kipindi cha mtazamo wa filamu. Nimekuambia kuwa ni kipindi ambacho kinawapa fursa waigizaji wa filamu za Burundi, hata kama ni mwigizaji kutoka sehemu nyingine. Basi hapa niko pamoja na Annick Bella, ndiye mgeni wetu wa wiki katika siku ya leo, na tumeweza kuongea mengi sana kuhusu filamu, na tunaongea kuhusu familia yake vile vile, kwa sababu ni mwigizaji ambaye amebahatika kumpata mume na yeye alikuwa anaigiza katika kundi hilo hilo ambao tulikuwa tukizoea kipindi kile, wewe kama ni fanzi wa vitu tofauti vya Buja Movie. Annick Bella tuko naye ndani ya nyumba. Annick Bella, vipaji ni vingi sana. Ni kwa nini umechagua kuwa mwigizaji au kuwa doctor, kutibu watu hivyo hivi? Ni kwa nini umechagua kitu kama hicho? Nimechagua kuwa mwigizaji juu kuigiza kuna mafunzo fulani. Okay. Na wakati unaonyesha watu kilichoigiza na wao wanasoma pia. Na naweza kusema kama kama ikisema kucheza filamu inakuwa ni kama archive. Watu wa mbele wanaweza kusoma nini kwa huyo wakati nilicheza palikuwa panatokea nini, yani ni inakuwa katika history, watu wanaweza kuelewa. Okay. Na tukikumbuka wakati wa zamani ukae kimdogo, ni kitu gani ambacho uko kipenda kufanya wakati una kimdogo? Wakati ni kwa mdogo kitu napenda kufanya kwa ni vingi sana. Yeah. Kama moja unaweza kutuambia? Ikumbuka sijui utoto gani unaweza kusema.
Okay, kama mimi mfano wakati ngaki mdogo nilikuwa napenda sana kutembea na maimbwa, nakwenda kutafuta jabe maimbwa natembea nayo, nakwenda ndaangu nini. Yaani hiyo ndio ilikuwa siungi yangu wakati nilikuwa mdogo. Sijui wewe kwako. Mimi ni kwa mtoto wa mama kwa hiyo. Sikuwa napenda kwenda sana. Okay. Na ni mwigizaji gani wa East Africa, Ulaya ama hapa kwetu Burundi ambaye umeweza kumtizama? Umeweza kumtizama kwa mara yako ya kwanza na ukajisikia kuwa unaweza kufuatilia kitu hicho na kwa kesho ukatokea kuwa mwigizaji? Actually siwezi kusema aseme nilikuwa na mtu naweza ni mtu nitizama kaweza kunifuata, hapana. Okay. Naweza kusema kama ilikuwa ni kimo tu ndani yangu. Yani talent umezaliwa nayo. Yeah. Na kwa inaona kuwa inafaa. Yeah. Kwa nini long time haonekani katika video? Inakuwa vipi? Au familia au vipi? Familia inatusumbua sana. Okay. Najua ukiwa huko na watoto panakuwa stress na kazi. Ndiyo maana, lakini kwa hivi sasa nawaza kuonekana tena sana. Okay. Kwa mtu ambaye anatizama MMS TV kwa muda huyu, kama ana shida kupata na kuweza kuigiza naye, hautaki mtu wa namna gani ambaye huwezi kufanya naye kazi? Kwa sababu kama anakufuata hapa, asikie kabisa moja kwa moja kama ana tabia hizo, asingoje atakusogelea. Mimi hakuna mtu hata mmoja mwenyewe na usema hawezi kunisogelea tuweze kusaidizana. Kila mtu juu, hakuna kudharau mtu. Ule unayedharau zaidi saingia na kipaji zaidi, au kuna kitu anaweza kukufunza na wewe. Okay. Na hivi unahisi nini? Unahisi ni kwa nini umeweza kupewa nafasi kipindi kile cha kuweza kuigiza filamu za Sida Yarateye? Kupewa nafasi kwa ule wakati? Yeah. Kwa ule wakati kwa kweli ni ilikuwa ni kitu nafurahia sana tena sana. Kuona unaweza kufika kwenye television, watu wanakufuatilia na upo unafundisha watu, ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Na kwa hivi sasa labda tutaendelea na kikundi kile kimesambaratika tu au kime kikundi kile kisambaratikana, lakini nawaza soon tutarudia kushukusanya na tutafanya yale yale. Yaani mmeshaanza mawasiliano ya kuweza kukutana na nyie wote na kuweza kuendelea katika ratiba kuhamasisha filamu zetu za Burundi zisonge mbele sana zaidi. Okay, tumia lugha ya taifa inamaanisha Kirundi kwa kuweza kuwapatia nguvu. Okay, wale ambao hivi sasa wanaanza kuigiza filamu. Sababu mtu akikutizama hivi anafikia huyu mtu ni mtu wa mtoni, sio mtu wa Burundi nini, hapana. Lakini ukitumia lugha ya taifa anaweza kuwa ni vizuri zaidi, aweze kuona kuwa kweli kabla wewe ni mtu wa Burundi na pia kipindi kile kabisa uko ukiigiza. Unawapatia ujumbe gani waigizaji wa hivi sasa? Yeah. Je, ni wazai huko awe kwa rangu ya mwese mko kwa uze mkuswa ile aliko mko ibra ibuze Burundi kazi kwa wana lakini istara teye kandi benshi ni wazo kwa wanzi izina rya Bella. Ubu rero icyo nashaka kubwira abantu bose boba bakina n'umuntu amareresi, nubaha ingoga kuko ni ibintu byiza, ni ibintu byigisha kandi bizobateza imbere niyo rikore babishaka. Hamba umva wese kwa fise hala ikintu yobazi MMS TV nibaza ko iri imbere yanyu, nibaza ko mwitura ko nicyo. Okay. Nafikiri kuwa umeweza kuisikia hiyo hapo. Ni Annick Bella ambaye ni mwigizaji wa Buja Movie. Kipindi kile ilikuwa haijabeba jina la Buja Movie, tukawa tukisitizana tunasema tu ni sinema filamu tu kama kawaida, lakini hivi imeshachukua jina la Buja Movie na mko mkimzoea kupitia filamu zile za Sida Yarateye. Na ni filamu ambazo zimeweza kufanya freshi, naweza nikaongea kuwa ni filamu ambazo zimeweza kufundisha kipindi kile, na sikumbuki mwaka ilikuwa ni mwaka gani. Okay, nafikiri kwa umeweza kusikia hivyo, hiyo mwenye anakuambia hivyo. Na ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana katika janga la ugonjwa wa ukimwi kabisa, na wenyewe wakatokea kutumikisha style hiyo na kuweza kuonesha kuwa ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa mbaya, tuweze kujizuia nao, tuweze kujiepusha nao kupitia njia nyingi sana tofauti. Niambie, umeshawahi kujutia kuwa mwigizaji? Haijawahi kutokea. Yeah. Pa kwa tuangena na kuambia hivi najuta kuwa nani superstar. Sababu nikitembea tu watu wananifuata, ninakosa amani, najua nakuwa nikitaka hata kujielekeza sehemu fulani fulani kupata soda kuongea na mashabiki wangu nini, nakuwa shida sana. Si wazi kama wanaweza kujutia juu, naweza kuwasema kama wao ni wa leaders.
Okay, na ni kitu gani ambacho kinakukera kwa waigizaji wa kike kwa hivi sasa? Long time wako nyumbani. Umekuja, nafikiri umeshaona nani filamu tofauti za Burundi. Ni kitu gani ambacho unaona kwa waigizaji wa kike wanakosa? Sababu nikitizami mwenyewe, wale ambao tunaita queen wa move, buja move, wanakuwa ni wadogo sana. Lakini wanaume ndio wenye muonekano ambao uko sawa. Lakini tukizama katika mziki tunaona pako ma queen wa buja flavor wazuri sana kabisa. Lakini katika filamu wanakuwa sio sana. Niambie kuhusu hilo. Unaonaje? Mimi naweza kusema kama wanawake wanaweza kwenda kwenye filamu na wenyewe tena wafanye bidii kabisa na walipende juu ni mtu mzuri sana, sio waikae kwenye muziki tu. Yaani na wenyewe wajishughulisha na mambo ya filamu. Yeah. Okay. Hapa ndipo mwisho kabisa wa kipindi hichi cha mtazamo wa filamu za Burundi. Mpenzi mtazamaji, nikwambia kuwa leo utaweza kuenjoy na imani kuwa kama umeweza kuenjoy fresh sana kipindi hichi cha mtazamo wa filamu za Burundi pamoja DJ Ibra na Annick Bella Ewani. Basi endelea kufanya kama vile nimekuambia kwa mwanzo, subscribe, share, comment, itakuwa poa. Nyuma kamera pamoja na Didi pamoja na Gaga ambaye alifanya sanamu yangu mimi na Annick Bella iweze kufikia popote mlipo. Na sauti yangu wede kwa hewani sana zaidi. Fanya hicho kitu kwa poa. Yes.